kama kawaida tunazidi tukizidi na mie wako mjomba ndani ya sema na mjomba. Cheza kama wewe edition part 2. Sasa Ilvu? Yes. Hapa kuna vijikaratasi ambazo zimeandikwa the different stages in life. So utakuwa unachukua karatasi moja kisha kulingana na ile stage ambayo utakuwa umechagua utatueleza your highs and lows in that particular stage. Tumepatana maka hapo because tumepatana kabisa. Uko tayari? Niko tayari. Sawa, nyakuo ya kwanza. Fungue tu pole pole hapo tueleze imeandikwa vipi. Imeandikwa aje? Keeping sane. Keeping sane. Yeah. Your highs and lows in on keeping sane. Naweza sema sometimes watu wanachukua wasanii kukua watu crazy na watu unaelewa. Kwa hivyo mimi kama msanii, mimi kama politician lazima nijue vile na balance. Kabisa. Nikiingia kwa watu sema naweza sema pale naingia kwenye character. Naingia ni ku MC ama ni uigizaji. Nikikuja mtaani tena labda watu wana expect ni ule Elvis wa MC, nimeingia ki politician. Kwa hivyo unajua politician pia haitaki kuropokwa na zile vitu za uigizaji, na hii ni serious business. Kwa hivyo kuna ile part yenye niko juu na kuna ile part yenye natulia na kuwa chini. Hey, umecheza fresh hapo. Haya, chukua nyingine. Eh? Imeandikwa vipi hiyo nayo? Self growth. Self growth. Kwa self growth naweza sema kuna wakati ambaye nilikuwa chini sana. Na unapata baada ya siasa unapata financially umekuwa exhausted na uko kabisa. Chini kabisa. Kwa hivyo inabidi kwa sababu unataka ile personal growth inabidi ndoto bado itimie ama ndoto ikue, lakini utafute kitu kingine ambacho cha ni cha kufanya. Na unapata unaweza fanya odd jobs kama vile kuna wakati nilikuwa chini mpaka nilikuwa nataka kufanya kazi ya matatu. Niende huko nikuwe kama gera ama driver wa point moja hadi nyingine kabla ule main akuje. Kabisa. Kwa hivyo kwa personal growth uangalie pesa, hata kama unauza makaa ama mahindi, hakuna mahali pesa itajiandika hii ni ya mahindi ama hii ni ya kuchoma makaa ama hii ya nini. Pesa ni pesa, bora ikuje iweze kusaidia. Kabisa. Yeah. Safi kabisa. Sasa hapa kwa sema na mjomba show. Tuko na segment ya mjomba run. Usijali hatutakimbia huko nje. Nataka tu kuchemsha bongo kidogo. So kuna maswali ambayo nitakuuliza na unafaa kuyajibu haraka iwezekanavyo. So uko tayari? Niko tayari. Uko tayari kabisa? Kabisa. Ni yes or no ama na utasema tu nitakutajia kitu alafu utasema na kupatia options mbili. Sawa. Haya, swali ya kwanza. Yes. Ku freshen up au ku relax kwanza unapofika nyumbani? Ku relax kwanza. Githeri avocado au ugali na mala? Githeri avocado. Aya, party after party au kutulia tu nyumbani? Kama ni ya Yesu, party after party iko sawa. Kama ni ya Yesu. Lakini ile nyingine inanilemea kidogo. Aya, casual au official wear? Official. Napenda sana. Zile events unachapa na suti kali sana. Official. Aya, kupiga simu au kutuma SMS? Kupiga simu kwa sababu utapata direct feedback kama feedback itakuja haraka kuliko SMS. Kweli kabisa. Yes. Supu au mutura? Supu. Supu. Yeah. All the time, anytime. Kurudi uni au kurudi shule ya upili? Kurudi uni. Safe boda au kutembea? Safe boda iko sawa. Iko sawa. Bora ubaye helmet. Kabisa. Kutembea na mazoezi, labda umechelewa saa zingine, tricky kidogo. Safi kabisa. Tunda avocado. Yes. Kuitwaje kwa Kiswahili? Ni parachichi ama tikitiki. Parachichi ama kitu kama hiyo, parachichi ama tikitiki. Parachichi. Uko sawa, uko sawa. Ni parachichi. Haya, kuna tongue twister hapa. Yes. Ambayo nitakuambia kwa utaratibu kisha utajaribu kuisema. Yeah.
bora tu usijiume ulimi. Inaenda hivi. Wale watu waliwali, wala wali wali wali. Ndarudia tena. Wale watu waliwali, wala wali wali wali. Twende kazi. Wale watu waliwali, wala wale wali wali. Nitakupa nafasi nyingine. Wale watu waliwali, wala wali wali wali. Wale watu waliwali, wala wala wali wali. Aya, safi. Hiyo imekataa. Acha tuseme imekataa. It is what it is. But ni 99. Lakini umejaribu. Umejaribu. So, asante sana ilivyo kwa kuja kwenye Sema na Mjomba Premier Show. Wewe ni jamaa wa nguvu sana. Na ukiendelea kucheza tu hivyo kama ilivyo, unaenda mbali sana bro, unaenda mbali sana. Shukrani hata pia kwa kunifikiria na kuniweka kama mgeni wako katika show yako. Kwa hivyo nakuombea show iende mbali, ivuke border na upanuke pia wewe. Asante sana. Next time at least ukikuja nipate maji. Producer nisikia hiyo, utakisha hata si maji peke yake, kutakuwa pia na kahawa hivi. Na maji ya machungwa hivi. Pasu upale, Waziri pale kwa mtandao wa kijamii, wakupate wapi? Kwa mtandao kwenye Instagram najiita MC Elvo, na kwenye Facebook najiita Elvis Mate Mwashi kwa sababu ya my different stage in life. Politics, entertainment and all that. Lakini pia niko na page ya Facebook ambaye ni MC Elvo Entertainment. Kwa hivyo kwenye Facebook utanipata. Safi kabisa. Niite mjomba na nitaitika. Hadi wiki ijayo tukutane same place, Rimpa Green, hapa Ongata Rongai. Na kumbuka msikilizaji kusubscribe to my YouTube channel, Sema na Mjomba Show.